Kama hakuna kulala, kuna mheshimiwa nataka nimpongeze sana. Mheshimiwa MCA wetu wa Old Town hapa Mombasa. Yeye nilienda kwake, na kuenda kwake alinipatia check ya 10,000. Ambaye tangu nianze kupiga kura kule nyuma 1992 mpaka hadi leo, hakuna MCA yote ambaye sasa nipatia check ya 10,000. Yeye kule Ujaluoni huko hakuna. Huko kule kwa Likoni huko hakuna. Lakini nilimpata kijana mweupe ambaye anaitwa Anza Fresh. Ofisi yake huwa iko wazi. Anza Fresh huwa afungi ofisi yake, na Anza Fresh huwa wakati wote ukitaka kumuona unamuona. Na Anza Fresh huwa ajifichi, na anatembea na mguu, hana maringo, anatembea na Prado gari kubwa. Hapana, ule ni MCA ambaye pia amepitia mateso. Mimi ngozi nyeusi nilienda pale kwa Anza Fresh mwanangu, mimi black mbara. Mimi hakuna kulala, nilienda pale. Nimekubali ule jamaa chaguo kabila. Huwa tunasemanga ati sisi wa bara, ati hao Waswahili ama hao wa Somali huwa wanadharau watu wa bara. Huyu MCA ana madharau yoyote. Ukienda kwa kule anakuchukua kama ndugu yake. Ukienda kule anakuchukua kama, yani sijui anakuchukua kama ni, yani anakuandaa vizuri sana na kuna respect na wewe na mimi. Mimi nilienda pale sikujua, siku niliona maajabu. Alinipatia 10,000 check. Nani anaweza kufanya kitu kama hiyo? Wale wanauliza ati mambo na ati atukurako ni wapi? Huyu haulizi mambo atukurako ni wapi. Huyu kisenda pale ukalia kilio chako, anakuchapa pesa. Alafu ni mtu wa maendeleo. Huwa sisi bado narudia nikisema. Huwa tunasema tisifabara. Ati hawa watu wa coast hapa wako mabuzi. Unakuta Mkamba, Mjaluo, Mbaluya, Mkisii anasema ati jamaa wa coast hapa. Huyo MCA ana ubaguzi. Ndio maana 2027 mlango wa mimi namwambia Mungu katika kazi yake ambayo anafanya. Huyu jamaa ana ukabila. Viongozi wengine huwa anakuanga na ukabila. Na kuna viongozi wengine wakishachukua uongozi huwa anajificha. Huwa hata muone kabisa. Ikikaribia mwaka moja election unamuona, lakini MCA Anza Fresh ni mtu unamuona wakati wote. Uende na mguu, uende na nini, utampata kwa ofisi. Ofisi yake haifungi. Kwa hivyo Anza Fresh, mimi nakuregeshea asante na Mungu akuongezee siku. Na pia ukitoka kwa MCA uende kwa mbunge, kutoka kwa mbunge ukue governor. Yani Mungu akupandishe cheo kulingana na vile unasaidia mtu. Kuna mwingine anapata MCA tayari umuone kabisa, na akirudi anarudi na convoy ya gari kulikweli, na hiyo gari ananunua gari ambayo inakunywa mafuta na pesa yetu. Lakini Anza Fresh anatembea na mguu, na mimi nashukuru Anza Fresh, na Mungu akubariki na uzidi kufanyia wengine, sio mimi peke yangu vile unanifanyia. Asante.